COVID-19 ni tisho kwa kila mtu. Sheria iko hapa kusaidia. Kama una wasiwasi kuhusu usalama wako mwenyewe au mtu mwingine, tafadhali tupigie simu. Ni salama kwa kufanya hivyo. Kama vile Charles Blackwood, sheriff wa Orange County, alivyosema, COVID ni tisho kwa kila mtu. Sheria iko hapa kusaidia. Kama una wasiwasi wa usalama wako au wa mtu mwingine, tafadhali tupigie simu. Ni salama kwako kufanya hivyo. Virusi hazina ubaguzi, kwa hivyo watu pia hawapaswi. Sisi wote tunahitaji kusaidia kumaliza kuenea kwa COVID-19. Hakuna mtu wa kikundi chochote cha rangi ambaye anaweza kueneza virusi hii kuliko mwingine, na hakuna kabila lolote lina makosa au kulaumiwa. Kuwa sehemu ya wale wanaoleta suluhisho au jibu, usiwe kati ya wale ambao wanaleta shida. Tafadhali kaa nyumbani, isipokuwa lazima utafute chakula, kazi au hitaji la haraka. Hatupaswi kuogopana, tunahitaji tu kukaa nyumbani na kukaa mbali zaidi ya mita 6 unapotoka. Ikiwa mtu yeyote anakutisha au kukufanya uhisi salama, tafadhali piga simu kwa 911 au 911 na uripoti. Wakati wa agizo hili la kukaa nyumbani, utekelezaji wa sheria uko hapa kuelimisha na kusaidia jamii na pia kuweka kila mtu salama. Sisi sote tuko katika hii pamoja. Ikiwa tunaweza kusaidia, tafadhali tupigie simu. Kama unahitaji msaada, tafadhali piga simu kwa 911 au 911. Ikiwa huwezi kuzungumza Kiingereza, tafadhali tuambie unaongea lugha gani na uombe mtafsiri.